dear sister, dada yangu, nafasi uliopo ni kubwa sana na ni ya thamani mno. Kwani kuna kila sababu ya wewe kumjibu mtu vibaya wapo hapo ofisini kwako. Je, hukumbuki kwamba bosi wako amekuamini na amekupa nafasi hiyo? Je, kuna sababu zaidi ya wewe kumjibu vibaya mteja ama yule unayemhudumia katika ofisi yako? Kumbuka, nafasi ulionayo ni ya thamani mno na mteja ama yoyote unayemhudumia katika nafasi ulionayo ni kubwa sana. Kumbuka kulinganisha vitu viwili. Thamani ya mshahara wako na thamani ya mteja wako. Ili ukue zaidi katika huduma yako, unawahitaji wateja wengi zaidi. Na ukumbusha tu dada yangu, chunga kauli ulimi wako. Ulimi wako ndio utakofanya ulete wateja wengi zaidi katika ofisi yako na hata huduma yako. Na ndio ulimi huo huo utakokufanya wakose kabisa wateja zaidi kwa sababu ya kauli zako na jinsi unavyowatreat katika thamani yao kama wateja wako. Mimi nakukumbusha tu Swahili nasema mteja ni mfalme. Onyesha ufalme wako uko wapi. Na wewe ndio malikio na kwenda kumhudumia mfalme katika huduma yako. Na zaidi kwa zaidi, yote unayofanya mteja ndio hakimu wa mwisho wa biashara yako. Akikuhukumu vizuri, basi ndio mafanikio yalipo. Na akikuhukumu vibaya, ndipo maskini huja. Usimtafute mchoyo wako ni nani. Ni kauli yako ndo tajiri wako. Take the moment, dear sister.